makini saa ambayo serikali tumetupea ni mbaya. Kwa sababu sisi ni watu wa samaki. Na samaki, saa ya samaki ni saa ya usiku, si saa ya mchana. Kwa sababu sisi tuna karanga samaki, si tuuzi mbichi. Serikali amefanya vizuri, lakini saa moja ni asubuhi sana. Hatuachi hadi saa mbili. Tunaomba.